Sababu ya pili, kwa kuwa bida hazipo na zaendelea, na wazungumzaji au wanaotenda bida wapo, wanatenda na wanazungumza na wanazilingania, na sisi tuna wajibu wa kusema wakati wote. Mwezi huu wa Shaabani umekithiri hafla za maulidi. Watu washerehekea, aambiwa eti mazazi ya mtume. Asli ya hilo jambo hata lifanyike siku ile ya Jumatatu alozaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo halipo. Nyie mnajua mtume wenu sallallahu alaihi wasallam kazaliwa siku gani? Ya Jumatatu. Ama tarehe alozaliwa haina kauli moja. Kuna ikhtilafu kwa wanaozuoni. Iwe haya ilikuwa mwezi 12 huo mfungo 6. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba kuna ubora na kuna heri ya yeye kusherehekewa mazazi yake. Alijua hilo. Ili swali la msingi sana, kama una shehe wako muulize. Akikwambia ndio, mwambie tuomba mafunzo yake aliyofundisha kusherehekewa siku yake ya kuzaliwa. Akikwambia hapana, muulize jambo ambalo mtume hakulifahamu. Si hakulifahamu kwa sababu alikuwa mjinga, yani hakufundishwa, si katika mambo aliyofundishwa. Waweza lifahamu wewe? Muulize shekhi wako. Aweza kwambia wewe ushakuwa wahabi, ushabadilishwa. Una msikiti sio kwa mwaleta mawahabi pale. Aweza kujibu hivyo. Ndio rahisi. Yaani swali zito lakini majibu yake mepesi. Ndio alivyo na majibu mepesi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifunga Jumatatu. Na akaulizwa sababu ya kuifunga akasema, ni yaumun wulidtu fihi, hii ni siku nimezaliwa. Mimi nimezaliwa siku hii ndio maana nafunga. Ukitaka kuiadhimisha siku aliozaliwa mtume wako sallallahu alayhi wasallam ni wewe kufunga. Ukifanya kinyume ya hicho, manake umeona lilo bora ni lile lilokwenda kinyume na mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana kweli? Kana tumuwasikia, angalia wa mashekhe walikuwa na falsafa, wallahi yaum alqiyama watabeba mizigo yao na mizigo ya watu wanaopoteza. Nitakwambia hapa, hii ni kama vile kusherehekea siku ya uhuru tu. Wengine waweza kwenda wakapiga gwaride, wengine wakasafisha mji. Yaani manake mtume kafunga, lakini mwingine aweza kafanya jengine. Hivi akili ni kipimo gani hicho? Ni kipimo gani hicho? Siku ya uhuru kweli mtawala aweza kusema leo hakuna zile sherehe uwanja wa uhuru. Fanyeni usafi. Sababu hii ipo katika mamlaka ya nani? Ya watawala. Lakini masuala ya ibada wewe wayapima na kitu ambacho taweza kusimamiwa na mwanadamu kwa akili yake. Kweli hii ni kipimo gani hicho? Hawa ndo mashekhe zenu, baadhi yenu nini mnoamini, mnaona hawa ndo mashekhe kwenye dini. Mtume aliadhimisha siku yake kwa kufanyaje wazee? Kwa kufunga. Maisha yake yote ya kuwafundisha masahaba kwamba mkifika mfungo sita fanyeni hili. Baada ya kufa bwana mtume, masahaba zake wote wamekufa, hakuna aliyofanya jambo hilo. Na ndio maana mnaona bwana Mziwanda amekiri katika kalima aliyoitoa Manyema kwamba hii sura haipo. Mkitafuta hii sura hamwezi kuipata. Akasema ile kanuni aliyosema, laisa almuradu fil ibada suraha wa ashkalaha. Ajifanya yani kama ajua sana vitu, lakini mimi kama nina wasiwasi yule bwana washamshtukizia. Kuna maneno akiyasema sema, kuna watu kama kwa na ile siku alizungumza Manyema watu wote hawakucheka, na watu wote kama waliona ujamaa vipi, mbona kama kama ana uwahabi huyu, mbona haeleweki? Huyu si alisoma Alharamaini huyu? Yeye anamjui kama kapita pale wakina Sheikh Juma Pori huyu. Sasa huyu alikuwa Answari, huyu si alikuwa anakwenda Islamic Foundation atoa hutuba. Kwa nini hamjamjua tu, si upepo tu huu? Sasa kuna watu wameelewa kumbe haya hayakuwepo, alafu asema muradi sio sura na zile shakli katika ibada. Maneno mabaya yana lawazim za batil. Ibada zote zina sura na ashkan. Na haya maneno wala sio muradi wake wanaozuoni.
wanaozuoni wakisema hivyo muradi wake si kwamba mtu akiswali tu basi kwamba ile kwa makarukuu kafanya hivi yatosheleza, lakini haina maana kwamba ile sura ya ibada kwamba eti so muradi. Sio, umeelewa nikisema hivyo? Kifano mtu anaswali lakini swala haimkatazi ni machafu. Mtu anaswali labda sio lillahi tabarak wa taala, je ile sura na ashkali itamsaidia? Haya ndio maneno wanaozuoni muradi wake. Lakini ibada zote zina haia, zina sura, zina namna kaifia, na ni kitu kinazingatiwa na ni kitu cha wajibu katika kila ibada. Uwezi ukaleta mfumo wa kutia udhu alafu sema muradi sio sura tu na shaklia. Maneno mabaya kabisa. Mtume kafundisha udhu unaanza hapa mpaka hapa. Hii ndio sura ya udhu na ndio shakli ya udhu. Ni lazima utie udhu kama hivyo. Sasa kama udhu umeutia hivi alafu wewe hukutia nia, huu udhu unaweza kubaliwa? Ndio muradi sio sura tu peke yake. Ndio maana ya muradi wanaochuoni. Lakini si maana eti sura haizingatiwi. Ina maana ibada zote mtu zakaswali anavyotaka au sio? Akatia udhu anavyotaka, akafanya dhikira anavyotaka, ukiulizwa na hilo sio fahamu salaf. Masahaba walipokuta na bwana wanafanya dhikri subhanallah, wamekaa viduara duara na vikundi, waliwakataza au waliwaacha? Sasa kama muradi sio sura na shakli, ilikuwa waache tu, kwa sababu wale walijitetea, ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair, sisi hatuna tuliyokusudia isipokuwa nini? Khair. Aliwajibu vipi? Ni watu wangapi wameitaka heri hawakuipata heri? Kwa maana pale aliwaonyesha kwamba sio nia tu nzuri na kukusudia heri yatosha, ni lazima ibada zipite katika suari zake na nini na ashkali zake. Na huu utaratibu wenu wa kufanya dhikiri huu hatujauona kwa mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakawakataza wale. Vipi mzwanda, unafikiri unaongea tu? Fia unaongea tu peke yako uani hivi umekusanya watoto wako? Madamu waongee na watu wanakusikia, watu watakukosoa sababu wewe unazungumza dini. Ulipozungumza mikataba ya bandari na nini, hatukugusa sisi kwenye mambo yenu hayo. Lakini madamu wazungumza dini na wapotosha watu, lazima utajibiwa watu. Lazima utajibiwa. Narudi, nilikuwa nazungumza nini mzee? Sawa, nilikuwa nipo kwenye mifano gani? Nimetoa mfano wa Maulidi. Au sio? Sasa hivi ni Shaabani. Hizi Maulidi zinaendelea. Huu ni mwezi mtume kazaliwa. Yaani tizama wanavyotuka mipaka. Si maana wakifanya mfungo sita mwezi 12 ndio yafaa. Haifai. Lakini mtume kazaliwa Shaabani. Unatasikia hii sherehe za mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Shaaban. Lakini wana siku zao za vio vyao. Kwa kuna Zaharau Day, kuna Rashadi Day, kuna Tamta Day, kuna Maawa Day, kuna Jauharia Day, kuna Fasahia Day, kuna Jumuiya Day, kuna kila chuo kina day yake. Kwa ndo zile day wanazafika mpaka Shaabani, mpaka hivi juzi watu waendelea wana dei zao ndio maliza. Sasa ni mazazi ya mtume nao. Yaani sherehe za madrasa pia mwesherekea kuzaliwa mtume. Yaani wamepituka mipaka, gari limekata break. Tena kwenye mlima kama mlima si wa Kitonga ule. Hiyo wenda tu. Dereva kafumba macho asoma uradi. Sasa ni lazima na sisi tuendelee kufanyaje? Kutahadharisha bidaa na kuwatahadharisha watu wa bidaa, sababu bidaa zaendelea mpaka hii Shaabani. Yaani hivi tunazungumza leo kuna Maulidi ya sehemu fulani, mji fulani leo yaendelea. Sasa kwa nini sisi tuseme bidaa? Lakini pia mada hii tumeichagua kwa sababu tulibakiza kiporo cha mwisho kabla ya Ramadhani cha kumjibu bwana Mziwanda. Jana ametoa exclusive, analalamika sana, anatukanwa matusi, anasema kama ndo hivi basi mimi salafi, lakini sio salafi wa matusi. Sijui mwemedidi amuelewa huyu.
Kwa hiyo pia tumeichagua mada hii kwa sababu tulikuwa tuna kiporo chake, nikamshauri bwana mimi nilikuwa nataka nimalize hicho. Kwa bora nje malize hapo hapo haki. Kaambia njoo tu ahlan wa sahlan. Kwa maana hii mada kidogo ina mnasaba kwa sababu kuna kiporo tutakimaliza biidhnillahi ta'ala. Lakini pia mada hii tumeichagua kwa sababu hapa msikitini nimepatangulia mada za tauhidi, mada za kusunna na nafasi yake. Kwa tukaona pia tuweke na bid'a, watu wajue ubaya wa bid'a. Sasa bila shaka Masjid Haki sasa hivi unapoelekea huu ni msikiti wa sunna. Au nyinyi mnaona sunna ni tatizo kwenye huu msikiti? Kwa nini zikana kuna wazawa hapa wanaona hii sunna ni tatizo? Kama mbona tutawaachia? Wanafii sunna ndio itarudi nyuma. Hii ni neema, msikiti ukiingia sunna ni neema. Nyinyi mtakiwa mfurahi tumeletewa sasa Uislamu sahihi aliyokuwa na bwana mtume na nani? Na maswahaba zake. Hilo ni jambo la kufanya uadui. Kwa sababu tu utakuwa hujaelewa, muombe Allah dua akuafikishe ujue haki. Kwa tukaona pia ni mnasaba msikiti huu kuelezea watu bid'a. So tena aje mtu tu hapa auza sijui nini au uza dawa zake za nini, aanze kupotosha watu wajua a. Umechezewa sana na watu. Si ndio? Kama nitakuwa na haribu tena mtanambia. Yuko kuna bwana mkubwa aliyojenga msikiti saizi hapo aona ah kumbe. Lakini ndio maana tumechagua mada hii ili tunapoizungumzia bid'a pia kinyume chake tunaizungumzia sunna na mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio Uislamu sahihi. Tulipofikia muda tuloambizana ule umeshafika. Natosha kwa kuwa tumesema leo tunafanya utangulizi. Au sio? Kwa hiyo pia tuishie hapa. Maana ya bid'a. Sasa ile bid'a yenyewe ni nini? Maana yake katika lugha na katika istilahi ya wanawachuoni, maana ya kisheria tutakuja kuiona darasa ya kesho biidhnillahi baada al-asr. Na baada ya hapo itakuwa zinazofuata ni sahali sana. Huu utangulizi ni muhimu sana Waislamu kuelewa kwamba hii dini ilikamilika na mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha bid'a kusema iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a, jiepusheni na mambo yote yatakayozushwa kwenye dini. Mtume alijua kwamba kuna mambo yatazushwa na yako mengi, epukaneni nayo, kwani kila bid'a ni dhalala na kila dhalala finnar. Bid'a kwa ufupi ni utaratibu kama nilivyosema uliozuliwa katika dini. Ukiutazama ule utaratibu wafanana na dini lakini si katika dini. Na wanaofanya utaratibu huo au jambo hilo lengo lao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bid'a kwanza ni utaratibu fulani, shika hilo. Utaratibu huo umenasibishwa na dini. Kwa maana kama utaratibu huo au jambo hilo halikunasibishwa na dini, haliingii katika maana ya nini? Ya bid'a, kama mafeni, spika, mabusati. Au wewe unaona tukiondoa busati tukiswali juu ya baraza tutapata dhambi? Au tukiweka jamvi? Kwa ni utaratibu au ni jambo limenasibishwa na dini? Jambo hilo limezuliwa. Limenasibishwa na dini, limezuliwa. Kwa maana yale yanayonasibishwa na dini yana mafunzo, hayo si bid'a. Imezuliwa. Na bid'a ilivyo yafanana na dini. Lakini si katika dini hakika yake. Yaani ina sura ya dini ukitazama. Ukitazama wanaopiga baikoko au ngoma ya mdumange au mdundiko au kigodoro, ukiwatazama wale na wanaopiga dufu, nao wana staili ya kitu kama ngoma ile twari,
lakini wamevaa kanzu wana kofia kuna sallallahu alayhi wasallam pale japo inawezekana wanacheza wanaruka hawa na hawa ukiwatazama iko tofauti hili halimo katika dini na hili halimo katika dini lakini hili la tari na kanzu na kofia na ndani yake kuna sallallahu alayhi wasallam hili na sura ya dini Umeelewa? Umeelewa? Ile baikoko haina sura ya dini. Kwa ile ni maasiya na si bid'a. Na hii ni bid'a alafu ni maasiya. Nataka utulie. Kila bid'a ni maasiya lakini si kila maasiya ni bid'a. Umeelewa? Na anayefanya hili la bid'a lengo lake ni kujikurubisha kwa Allah ni ibada atafuta thawabu atafuta ujira watu wa baikoko wanajua fika ile ndambu wa muasimona tu hakuna anapiga baikoko mdumangi ataraji thawabu lakini hawa huku wataraji thawabu hapo metaja Kiswahili sasa kesho tutasoma maneno ya Imam Shatibi ya Kiarabu lakini utakuwa ushaelewa na yaingia katika bid'a mambo ya kiada yanofanywa kwa sura ya dini ada lakini ikaikiwa misingi ya dini utaratibu maalum kama vile dini mfano mtu akaacha kula nyama kwa sababu kila nyama unakuwa umekula kiumbe hai akaitakidi akaharamisha nyama hiyo ni bid'a lakini ukiwa huli nyama tu sipendi nyama mimi ni mtu akupenda samaki hiyo So bida. Umeelewa mjeelewa? Ah kesho mtaelewa vizuri. Sasa tutaanza mapema insha Allah Taala. Kwa tuweke hapo dakika zilizobakia kabla ya kuswali kama kutakuwa kuna swali moja, mbili, tatu, sawa. Kama hakuna na ndio tunavotaraji kwa sababu kesho tunaendelea na mada lakini labda